Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa kilichopo Iringa mjini, ambacho ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kinakutangazia nafasi za masomo kwenye ngazi ya shahada za uzamili kwenye mwaka wa masomo 2021-2022. Chuo kinatoa mafunzo kwenye Postgraduate Diploma in Education, Master of Arts with Education in Geography, Master of Science with Education in Biology or Chemistry, Master of Science in Applied Zoology, Master of Science in Applied Botany, Master of Science in Mathematical Modeling, pamoja na Master of Science in Natural Resources and Human Security Studies. Aidha, chuo kinatoa mafunzo ya muda mfupi kwenye kozi za kompyuta, lugha ya Kiingereza na Kifaransa, lugha ya Kiswahili kwa wageni. Chuo cha Mkwawa kina wahadhiri mahiri na wa kutosha. Mazingira tulivu ya kuvutia kwa ajili ya kujisomea. Chuo kina maktaba ya kisasa, maabara zenye vifaa vya kutosha na vya kisasa, vyumba vya mihadhara vya kutosha, hosteli za wanafunzi, kituo cha afya pamoja na viwanja mbalimbali vya michezo. Karibu ujiunge na chuo kishiriki cha Elimu Mkwawa, sehemu ambapo utapata elimu bora. Kwa maelezo zaidi, tembelea tovuti yetu www.muce.ac.tz au piga simu nambari 0262702751. Wote mnakaribishwa.